Kikosi cha kandanda cha idara ya polisi kilipata alama zote tatu baada ya kuikwaruza Bidco FC kwa mabao matatu kwa nunge katika mechi ya ligi kuu iliyoandaliwa ugani Kasarani mjini Nairobi. Mchezaji Clifton Miheso aliweka polisi kifua mbele baada ya dakika 27 kupitia mkwaju wa penalti baada ya mchezaji wa Bidco kucheza visivyo. Dakika 15 baadaye walipata bao lao la pili baada ya mchezaji Charles Ouma kufunga kiustadi. Polisi wakawa kileleni kufikia muda wa mapumziko na wakakaza kamba katika kipindi cha pili, huku mchezaji Clinton Okinyi akifunga bao la tatu dakika baada ya dakika 55. Bidco played well. They also played very, very well. It's only that we got our chances because we would have conceded first. You saw the ball that they missed. In the first 5 minutes, we were conceding, but we escaped. Thereafter, we got our chance and we used it. We've outplayed police totally in every sector. But telling someone you've conceded 3 goals, mtu atashangaa, umwe outplay na umepigwa 3. So I think it wasn't also our day. Creating those chances that we've created, 1v1 a goalkeeper 2 times, and then 2 or 3 times we are not scoring.